Tasha Hawe aling'aa katika makala ya tano ya mashindano ya skating baina ya shule humu nchini yaliyofanyika katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Tasha wa shule ya Parklands Aria alishinda kitengo cha wasichana walio kati ya miaka 12 na 14. Agnes Njeri wa Menengai Hill alikuwa wa pili, huku Bella Nashipai wa St Mary's Sports View akiridhika na nafasi ya tatu. Wakati huo huo, Leroy Muthui wa St Mary's Sports View alitamba kwenye kitengo cha walio kati ya miaka 6 na 7, huku Tesla Nikolai wa Unique Academy akishinda kitengo cha wavulana walio kati ya miaka 8 na 9. Kuhusu kitengo cha walio kati ya miaka 10 na 11, Mark Sean Mureme wa Mwea Brethren ndiye alitamba. The tournament was good. Before the tournament, as well as you know, you must prepare. So I prepared very hard because I knew this tournament would be tough. Mashindano yalikuwa vizuri, nilijiandaa vilivyo. Nikatoka nambari ya tatu. Kuwapeleka watoto kushiriki kwenye michezo kama hii skating inawafanya wanatumia nguvu na wanakuwa na ile hamu ya kutaka kushindana, na najua mimi nikishindana nitapata tuzo. This is the fifth one, a series of events since 2018 that has been happening for the schools, and this time round we had county qualifiers in the first term. Second time we had the nationals, where those who are qualifying should be going to an international race in Dubai in November.